ุลีแล้วเอ๊ะแต่กับเมื่อไรจะชิมดีไม่ชิมเลยคุณอาริกอตัวลูเมจ้าปนนะดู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 amebaki chaka kitu hapo imebaki nae kwa mtaso kile au let us care about that mwingine energy levels naendelea chini bila ziende na kichwa ndio kumkalia Yeye ni mtu. Ama zaga yoga pale pole. Ndio kitu watarushiana nini? Chukua. Yeye amechukua. Tumeshikia wote wawili.
kuja hapo. Wala mama lakini ana mwasifu. Namwachia.